Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Nikukaribisha vyema kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo amepokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, na taarifa ya mwaka ya utendaji kazi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA katika tukio lililofanyika leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili. Kofi tena mengi. Akizungumza katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo waziri mkuu, spika wa bunge na jaji mkuu, Rais Samia amesema tofauti na ilivyokuwa ikifanyika awali kupokea ripoti ya TAKUKURU na CAG pekee, lakini mwaka huu aliamua sambamba na ripoti hizo, ripoti ya PPRA pia iwasilishwe ili kuongeza uwazi na uwajibikaji, hasa ikizingatiwa kuwa fedha nyingi za serikali zinakwenda kwenye manunuzi ya umma. Umma wa Tanzania una haki ya kufahamu kuhusu matumizi ya fedha za serikali katika manunuzi, kwa sababu pesa hizo ni kodi zao, na serikali ina wajibu wa kuwapa taarifa za matumizi yanayofanyika. Utekelezaji wa majukumu ya taasisi hizi tatu ni muhimu na una mahusiano ya karibu sana. Rais Samia amezipongeza taasisi hizo tatu kwa mafanikio yaliyofikiwa, ambapo baadhi ya maeneo kumekuwa na maboresho makubwa, ingawa yapo baadhi ya maeneo ambayo yana mapungufu ambayo amesema yataangaliwa kwa umakini ili kuyatafutia ufumbuzi. Nataka nitoe pongezi kwa CAG, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU na mkurugenzi mkuu wa PPRA kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya katika kutekeleza majukumu yenu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Taarifa zenu zinaonyesha mafanikio katika maeneo mbalimbali na mapungufu katika baadhi ya maeneo yanayohitaji kuangaliwa kwa umakini zaidi, kwa kuchukua hatua madhubuti za kurekebisha mapungufu hayo ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Awali viongozi wa taasisi hizo tatu kila mmoja amewasilisha ripoti kwa rais, ambapo pia wametoa mapendekezo ya namna ya kukabiliana na mapungufu yaliyojitokeza ili kuweza kuboresha zaidi. Utendaji wa kifedha mashirika ya kibiashara unaonyesha kupungua kwa hasara kutoka shilingi bilioni 412.31 hadi shilingi bilioni 307.1. Hata hivyo, upungufu huu haujatokana na ufanisi wa kiutendaji, bali imechangiwa kikamilifu na ruzuku za matumizi ya kawaida, recurrent grants, kwa ajili ya mishahara, gharama za uendeshaji wa taasisi ambazo zina thamani ya shilingi bilioni 105.21. Nyingine iliyotekelezwa katika jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa ni uelimishaji umma. Elimu iliendelea kutolewa kwa kutumia mbinu mbalimbali, lengo likiwa ni kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu tatizo la rushwa, kuhusu jitihada zinazofanyika kulikabili tatizo la rushwa, pamoja na kuwakumbusha nafasi na wajibu wao katika mapambano haya. Kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na usimamizi wa fedha za umma kwa kuimarisha zaidi mfumo wa NeST kupitia teknolojia za kisasa ikiwemo akili unde, yani artificial intelligence, uchambuzi wa data analytics, na wahili, yani blockchain. Salumu Mkambala, Channel 10. Serikali imeitaka Tume ya Madini kutotangaza bei elekezi ya makaa ya mawe bila ushirikishwaji wa wadau, kwa kuwa hatua hiyo ni muhimu ili bei hizo ziendane na uhalisia wa soko la dunia na kulinda maslahi ya wachimbaji, wasafirishaji na uchumi wa nchi kwa ujumla. Taarifa zaidi na Amani Mbando. Maelekezo ya serikali yametolewa jijini Dodoma na Waziri wa Madini Anthony Mavunde wakati wa kikao na wadau wa makaa ya mawe ambao ni wachimbaji wakubwa na wadogo, wafanyabiashara na wasafirishaji, ambapo amesisitiza kuwa ni muhimu wadau hao kushirikishwa katika upangaji huo wa bei. Fanyeni njia yote kuwapata wadau, mkae nao, mwashirikishe ili kesho na kesho kutwa wao wanafahamu hali halisi ya soko. Mapema katika kikao hicho, wadau hao wakiwemo viongozi wakuu wa baadhi ya makampuni ya makaa ya mawe nchini wamezitaja baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo katika sekta hiyo, ikiwemo ya bei elekezi, makato ya mrabaha na uwepo wa baadhi ya wafanyabiashara wanaounda makundi ya kupanga bei kwa pamoja kinyume na sheria.
bei yetu ya makaa ya mawe, na hii ni tofauti na wataalamu wako wanapotengeneza indicative prices. Wanapotuchaji indicative prices wanachaji kwenye bei waliotoa wao. Anaenda kuua soko kwa kumuuzia yule kwa dola 32. Sasa mimi nikirudi kesho kwa yule tembo ananiambia wewe mkaa wako ni bei. Tunapoongelea royalty ni muhimu sana serikali iangalie differently kuliko hata tunavyo suggest sasa hivi. Royalty kwa wazo langu ingekuwa inaishia sales point. Kwa sababu hizo, Waziri Mavunde anawataka wadau hao kuanzisha umoja wao, huku mwakilishi wa katibu mtendaji wa Tume ya Madini katika kikao hicho Bi Sundi Malomo akieleza taratibu za upangaji wa bei za madini. Suluhisho la kwanza, kaanzisheni association yenu ya wachimbaji, wasafirishaji, wadau wote wa makaa ya mawe. Madini mengine yoyote bei inapatikana quarterly. Kila quarter RMO husika. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Maendeleo ya Vijana Joel Atur Nanauka amesema moja ya falsafa kuu ya Mwenge wa Uhuru ni kujenga misingi imara ya uzalendo kwa vijana kupitia majukwaa mbalimbali yatakayowawezesha kujipatia ajira na kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya taifa. Taarifa ya Masanja Mabula kutoka Kisiwani Pemba inafafanua zaidi. Waziri Nanauka ameyasema hayo huko Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, wakati akizungumza na vyombo vya habari kuelekea uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru utakaofanyika tarehe 2 ya mwezi ujao katika uwanja wa michezo wa Gombani Chake Chake. Utaratibu ambao tayari umekwisha kutolewa wa vigezo vya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2026 ambazo tawala zote za mikoa tumekwisha wapatia. Ndugu waandishi wa habari, baada ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru tarehe 2 Aprili 2026 hapa Kusini Pemba, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zote 195. Mapema Waziri wa Vijana, Ajira na Uwezeshaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Shabani Ali Othmani, amewaalika vijana wote kushiriki katika uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru, akisisitiza umuhimu wao kujitokeza kwa wingi ili kupata fursa za hamasa za kushiriki katika shughuli za maendeleo. Kwa kauli hii niwe nimewaalika tena rasmi vijana wote wa makundi yote, yawe ya kisiasa, ya vyama vyote, twende tukaukamate Mwenge wa Uhuru kwa sababu hii ni tunu ya taifa. Uzinduzi huo utafanywa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, huku kauli mbiu ikisema Tanzania yetu sote, tushirikiane pamoja kuleta maendeleo. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar. Serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS imekamilisha mradi 76 ya barabara na madaraja. Sasa inaendelea na hatua za dharura za ujenzi wa miundombinu imara kupitia mpango wa SEC, lengo likiwa ni kukabiliana na changamoto za miundombinu nchini. Kutoka jijini Dodoma, mwanahabari wetu Roda Simba ameandaa taarifa ifuatayo. Hayo yameelezwa jijini Dodoma na kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Bwana Efata Mlavi, wakati akitangaza miradi ya maendeleo na fursa za vijana kwa mwaka 2025-2026, ambapo amesema katika kipindi cha miaka mitano TANROADS imeendelea na utekelezaji wa miradi ya barabara yenye urefu wa jumla ya zaidi ya kilomita 5,000. Serikali kupitia TANROADS chini ya Wizara ya Ujenzi inaendelea kuwekeza katika ujenzi wa barabara mpya, upanuzi wa barabara zilizopo, pamoja na ukarabati wa barabara na madaraja ili kuboresha mtiririko wa usafiri, kupunguza msongamano wa magari, kuimarisha usalama barabarani na kukuza biashara za ndani na za kikanda. Pia serikali inaendelea kutenga kila mwaka takriban zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa ajili ya matengenezo ya barabara na madaraja kila mwaka kupitia mikoa yote nchini.
Aidha, Mlavi amefafanua kuwa serikali imeweka mkazo na kuchukua hatua mahususi kuongeza ushiriki wa wazawa katika utekelezaji wa miradi na matengenezo ya barabara na madaraja, ikiwemo kutenga angalau 30% ya bajeti ya maendeleo kwa ajili ya upendeleo kwa wazawa na makundi maalumu ya vijana, wazee, wanawake na wenye mahitaji maalum. Serikali imeweka jitihada mbalimbali na imepanga kuchukua hatua mbalimbali mahususi katika kuhakikisha kwamba tunaongeza ushiriki wa wazawa katika ujenzi wa miradi mikubwa ya barabara na viwanja vya ndege. Mikakati hiyo ni pamoja na kuendelea kuhakikisha kwamba hii miradi ya matengenezo ambayo nilishasema awali kwamba inatekelezwa kwa 100% na wazawa, basi inaendelea kutekelezwa na wazawa. Kumekuwepo na mpango mahususi ya kuhakikisha pia kwamba tunawashirikisha vijana walioko vyuoni na waliohitimu katika kushiriki katika miradi. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Asante Roda Simba kwa taarifa hiyo. Waumini wa dini ya Kikristo katika mikoa ya Tabora, Simiyu, Shinyanga na Kigoma wamezindua mtaala wa mwongozo wa maombi ya kikanda kwa ukanda wa Magharibi, maombi ambayo yamelenga kuwaombea vijana na watoto ili kuwaepusha na vitendo vinavyoweza kuchafua maadili ya jamii na kuathiri ustawi wa taifa kutokana na uwepo wa vitendo viovu vinavyofanywa na baadhi ya vijana, ikiwemo ubakaji, ulawiti na ujambazi. Mwandishi wetu Adela Moses kutoka mkoani Tabora akizungumza katika uzinduzi wa mwongozo wa maombi hayo yaliyoandaliwa na vituo vya huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana vya shirika la Compassion iliyofanyika hapa mkoani Tabora. Askofu wa kanisa la Moravian kanda ya Magharibi Ezekiel Yona anatoa neno kwa jamii. Kuna mahali tukienda tofauti, lazima turudiane, tuzungumze. Maana hatuwezi kufanya kwa ukamilifu pamoja na maombi, kwa sababu kazi ya shetani ni kupanda magugu. Magugu hatuwezi kuyaepuka, lakini turudi upesi kwa Bwana. Pamoja na kukusanyika hapa, stadi za kazi kwenye vituo zinafanyika, lakini wanataka tutoe vijana ambao watakuwa wachamungu ili wakalitumikie taifa katika maombi. Hiki kinachofanyika leo hapa, hasa hiki cha upande wa kushoto cha kuunganisha vijana kwenye kundi la maombi, ninawasihi kwa neema ya Mungu, unganeni na makanisa iweze kutokea kote. Maombi yatakuwa ni mwendelezo, yatafanyika wakati wote. Katika hatua nyingine, katibu mtendaji wa kanisa la Anglikana Diocese ya Tabora, mchungaji Canon Ngasa, akimwakilisha askofu wa kanisa hilo kanda ya Magharibi, amehimiza jamii kusimama pamoja na kuombea wanawake wanaojihusisha na vitendo vya kutupa watoto ili kukomesha matukio hayo na kulinda mustakabali wa watoto na taifa kwa ujumla. Nakumbuka hivi karibuni katika wilaya ya Nzega hapo, kitoto kichanga kabisa kilikutwa kimeviringishwa kwenye sandarusi na kimeachwa hapo. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu huyu ambaye alikubali kuteseka kwa miezi 9, alafu baada ya miezi hiyo 9 anakwenda kutupa yule mtoto. Hiyo ni roho ya pepo, sio roho ya kawaida. Na sisi kama kanisa tunahitaji kuomba na kukemea, lakini pia kuelimisha, na hasa hao mabinti wadogo ambao ndio kwanza wanaanza kuchipukia. Kama wazazi katika jamii, tunatakiwa kushiriki katika kuombea watoto na vijana wetu. Siku hizi kuna matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii, ambayo ukiyafuatilia kwa undani matukio hayo, hasa unaona tunatakiwa kuweka maombi. Tuwaombee vijana wetu. Mimi nipo tayari, kwa sababu katika maombi tunaamini kila kitu kinawezekana. Adela Moses, Channel 10. Jamii na wadau mbalimbali wa maendeleo mkoani Mbeya wameombwa kujitokeza kuunga mkono jitihada za kuboresha mazingira ya kituo cha kulelea watoto yatima ambao wengi wao wapo chini ya umri wa miaka 10, mtaa wa Pambogo, kata ya Iyela, ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza. Epimakusi Apolinari ana taarifa kamili. Kituo hicho kinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa chumba cha kuhifadhia mahitaji muhimu kwa watoto na uzio, hali ambayo inahatarisha usalama wa watoto, kama ambavyo mkuu wa kituo hicho Rusi Semajengo na afisa maendeleo ya jamii jiji la Mbeya Oliver Mgeni wanavyoeleza. Uhitaji wangu mkubwa ni kutengeneza mazingira kwa ajili ya watoto hao nao watunza. Mazingira alikuwepo jiko, store na dakrina, pamoja na mazingira mengine, pamoja ikiwepo ukumbi wa kulia chakula,
pamoja na nilichoambiwa sasa, pamoja na bweni la watoto wa kiume pamoja na ofisi. Tunaamini kazi ya kulea watoto ni kazi kubwa ambayo hata kwa familia zetu hatuwezi, lakini huyu mama ameweza kuchukua ile kauli mbiu anayosema mtoto wa mwenzio ni wako, kwa ameweza kulibeba wale watoto ambao kwa kweli sio wa kwake, lakini ameweza kuwatunza kwa upendo. Changamoto hiyo imewalazimu Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Mbeya chini ya mwenyekiti wake Bi Edina Mwaigomole kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali na tofali kwa ajili ya ujenzi wa jiko na uzio, huku diwani wa viti maalum jiji la Mbeya Rusia Mwasinyale akitoa mifuko 15 ya saruji. Miongoni mwa mahitaji makubwa ya kituo hiki ni pamoja na eneo la kuandalia chakula kwa maana ya jiko. Jiko hakuna. Wanapikia mahala ambapo pamefunikwa bati kama 2-3 hivi. Kwa hiyo hata mvua zikinyesha inakuwa ni shida. Lakini pia hawana store. Kwa hiyo sehemu wanazolala watoto ndio pia zimewekwa vyakula. Kitu ambacho sisi kilitugusa kwamba inakuwa kwanza sio afya, lakini pia wanakuwa hawalali kwa amani. Kwanza natoa shukrani sana kwa Lucia. Lucia, hongera sana kwa kazi kubwa. Wewe ni mwanamke jasiri. Sisi madiwani viti maalum tukiwa wanawake tutachangia mifuko 15 ya simenti. Na sisi kama kata mheshimiwa, tunashukuru umetugusa pia kwa namna moja ama nyingine, na sisi tuko mbioni, tutafika hapa kuweza kuunga mkono juhudi zako. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10. Mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amewaagiza watendaji wa mitaa, wenye viti pamoja na madiwani kuanzisha kampeni ya dharura ya kupita nyumba kwa nyumba kuhamasisha uchukuaji wa mikopo kwa vijana baada ya serikali kutoa bilioni 200 kupitia Wizara ya Vijana na bilioni 200 Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Musa Makali anaripoti kutoka Mara. Kampeni ya mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka inakuja ikiwa zoezi la kuomba mikopo liko limebaki siku chache, huku mwitikio katika manispaa ya Musoma kwa vijana ukiwa ni mdogo, jambo ambalo linamshtua Chikoka na kuamua kuitisha kikao cha haraka. Tunataka iwe kampeni ya mtaa kwa mtaa, iwafikie vijana wote, wale wenye sifa, wenye miradi, wenye mipango na maono ya kibiashara. Chikoka amesema bado hawajachelewa katika kuhakikisha wanatimiza adhima ya serikali watoa vijana kwenye wimbi la umaskini, huku walengwa wa jambo hili ambao ni madiwani nao mawazo ya kufanikisha hili wanayoweka hapa. Tutakavyoweza kuwasaidia, kuwawezesha na kuwaondoa vijana kwenye malalamiko, kuwaondoa vijana mtaani, kuwaondoa vijana kwenye lindi la umasikini na kufikia katika zile ndoto na fikra na maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa DC, ni ukweli kwamba hili zoezi limekuwa kwenye kificho, halijawa public sana. Ni vijana wachache sana wanaotumia simu janja ambao wameweza kupata taarifa hizi kama ambavyo ilitarajiwa. Nitaendelea kuwahimiza madiwani wenzangu tushirikiane kwenye hili, kwani kufanya hivi ni kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa vile hili lengo ni zuri sana la kuwasaidia vijana, wadhaminiwe na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa maana ya kuwafuatilia. Jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10. Baada ya taifa la Cuba kukosa umeme kwa muda mrefu katika visiwa vyake kutokana na vikwazo vya Marekani, sasa meli ya mafuta ya Urusi inatazamiwa kutia nanga nchini humo ikiwa na matangi 730,000 ya mafuta ya dizeli yanayotosheleza kuzalisha umeme kwa angalau mwezi mmoja. Cuba imekuwa ikikabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi kutokana na mbinyo mkali unaowekewa na Marekani inayoilazimisha kubadili mfumo wake wa utawala. Rais wa Marekani Donald Trump amezidisha vikwazo hivyo maradufu tangu kurudi tena madarakani, ambavyo sasa vinaathiri hata huduma za kila siku zikiwemo hospitali na chakula.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba mgeni Khatibu Yahya amezindua wiki ya upandaji wa mikarafuu na kuwataka wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi la upandaji wa mikarafuu katika maeneo yao ili kuongeza uzalishaji na kuimarisha nafasi ya karafuu kama moja ya mazao ya kimkakati inayochangia pato la taifa. Tupate taarifa kamili. Ngumza baada ya zoezi hilo, mkuu huyo wa mkoa ameeleza kuwa juhudi za pamoja zinahitajika ili kubadili taswira ya zao la karafuu na kulifanya liendelee kuwa tegemeo muhimu la kiuchumi. Karafuu ni kielelezo cha urithi wetu na ni sehemu muhimu sana ya historia ya Zanzibar kiuchumi na kijamii. Azma ni kuibadili taswira ya karafuu katika uchumi wa kisiasa kwa kuanzisha na kutekeleza mambo ambayo yataifanya Zanzibar kurudisha hadhi yake na karafuu kuendelea kuwa kielelezo muhimu. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Hamadi Omar Bakari amewataka wananchi na wakulima kuhakikisha wanalinda mikarafuu iliyopandwa ili kufikia malengo ya serikali ya kuongeza uzalishaji na kukuza uchumi wa nchi. Hii dhamira ya kwamba bado ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu uendelee kwa mustakabali wa taifa letu. Panda mikarafuu ambayo tumepanda na zoezi hili tumezinduliwa leo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini ni endelevu. Lakini tuishughulikie mikarafuu isiwe ni kupanda tu. Kila mwaka angalau papandwe mikarafuu milioni 6 ndani ya Zanzibar. Mikakati hiyo ipo, imesharatibiwa vizuri. Ulinzi wa mikarafuu hiyo iliyopandwa utawezesha taifa kunufaika zaidi na zao hilo la kimkakati linalochangia kwa kiasi kikubwa mapato ya taifa. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar. Rais wa Syria Ahmed al-Sharaa amewasili Berlin, Ujerumani kwa mazungumzo na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na kupokelewa na mwenyeji wake Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier. Mazungumzo yao yalijikita kwenye suala la wahamiaji wa Syria kurudi nchini mwao na juhudi za ujenzi upya wa Syria baada ya miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe pamoja na masuala ya kibiashara baina yao na mataifa hayo. Kabla ya kuwasili kwake, msemaji wa serikali ya Ujerumani Stefan Cornelius amezungumzia kuhusu matarajio ya Ujerumani ya kuona Syria ikijenga taifa imara na lenye mafanikio, ikiwemo kupitia masuala ya wengine na Wasiria wengi waliohamia Ujerumani na Ulaya wakati wa machafuko nchini mwao. Na rais wa Senegal Macky Sall ambaye anagombea nafasi ya katibu wa Umoja wa Mataifa amepata upinzani mkali kwa kutoungwa mkono na Umoja wa Afrika AU kwa jumla ya nchi 20 ikiwa ni pamoja na Senegal zimepinga mpango huo. Taarifa zinasema pamoja na kutokuungwa mkono na Umoja wa Afrika, lakini bado Macky Sall anaendelea kugombea urithi wa Antonio Guterres, uchaguzi ambao utafanyika mwishoni mwa mwaka huu. Nchi 36 kati ya 54 za Afrika zimeonyesha uungwaji mkono wao kwa Rais Macky Sall, ikionyesha ishara ya kugombea kwake kubaki kuwa halali. Itakumbukwa muhula wa Antonio Guterres kama mkuu wa Umoja wa Mataifa ulioanza Januari 2017 ambao unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka 2026. Na mtazamaji, na taarifa hiyo basi inatupa nafasi sasa kwenda kuzitazama habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.